Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni ndugu wapendwa Malingwa TV, na hii leo tunaenda tena na sauti mazuri kabisa, masomo kutokana na tiba za asili kwa watu ambao wenye kusumbuliwa matatizo kupitia dawa hizi za asili au visomo au dua au kadhalika. Ndugu zangu, kuna mtu alikuja kuniuliza. Muulizaji aliuliza swali: ndugu yangu, mimi nasumbuliwa sana ndani ya nyumba yangu, huwa kuna vibweka kadha huwa vinatokea, nielekeze dawa ambayo nikitumia kama kujifusha au kuoga au vyovyote vile, ili nisikumbwe na matukio ya ajabu ajabu ndani ya nyumba yangu. Sasa jibu lako ndio hili na kuletea hii leo. Lakini kuna mwingine huja kuniuliza swali ya kwamba, kaka, mimi bwana nasumbuliwa na tatizo. Tatizo lipi? Akanambia ana binti yake ambaye anasoma, alifanya mtihani, lakini kwenye fanya mtihani wadudu wakapanda kichwani, wakawa wanamsema kwamba hawataki afanye mtihani. Kwa hiyo mashaitani mda mwingine huwa wanazuia watoto wasifanye mtihani kwa kupanda ndani ya vichwa vyao, kisha wanaanza kumsumbua, ima kwa kumpa maradhi au kwa kumfanya pia kelele au vyovyote vile. Tumia hizi dawa ambazo nakuletea hapa, dawa ambazo ni saba, ambazo ni nzuri sana katika mashaitani. Kama shaitani anakusumbua ndani ya mwili wako, basi tumia hizi dawa, insha Allah zitakusaidia biidhnillahi taala. Zingatia ninachokuambia ya kwamba hizi ni dawa, na naongea kitu ambacho ninauhakika nacho. Hizi ni dawa ambazo ni nzuri katika masuala ya tiba ya asili kwa wale ambao wanasumbuliwa na mashaitani. Hata kama nyumbani kwako upaelewi, basi tumia hizi dawa, insha Allah zitakuwa ni zenye kusaidia biidhnillah. Hata kama unajihisi ukilama la kerere hivi na hivi, choma na nyumba yako, hata kama mwili wako uelewi, tumia kuchoma au ukajifukiza ule moshi wake, insha Allah atakusaidia Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa basi, kama unasumbua na matatizo hayo, nenda katika duka la dawa za asili ambalo lipo karibu na wewe. Duka la dawa za asili ambalo lipo karibu na wewe, mwambie: ndugu yangu, nimekuja hapa, nataka dawa hizi. Ni dawa ambalo ni fusho kali la mashaitani, fusho kali la mashaitani wenye kuwasumbua watu. Mwambie nipatie dawa hizi. Dawa ya kwanza mwambie kupatie Haltiti. Haltiti ni dawa ambayo tulielezea somo lake juzi tu. Ni kichupa fulani hivi kinakuwa ni chanjano, ambacho ni kizuri sana katika mfumo wa tiba. Lakini pia hii ni tiba dawa. Mwambie upatie kikombe cha Haltiti kimoja, kisha akupatie kibitupele. Ni dawa ya pili. Kibitupele kupatie ujazo wa vijiko vitatu au vinne, sawa eh? Au hata vijiko vitano ujazo akupatie. Lakini tatu, mwambie akupatie dawa jikana kwa jina la tofahul jini. Tofahul jini au tofari jini ni dawa nzuri sana. Hii tofahul jini, tafuta ile tunda yake. Kuna tunda moja hivi kubwa kubwa kama hivi, sawa eh? Ambayo inakuwa ni tofahul jini. Ili tunda tubo kama hili ndio kubwa wake. Sasa hili tunda utapalipata, utalitwanga upate unga wake, ambao ni hili tofahul jini. Kisha baada ya kupata hii tofahul jini, tafuta na mvuje. Mwambie upate mvuje, upate ujazo wa usawa wa vidonge vitano vile vya mvuje. Tumesema ya kwanza tupate, tumesema tupate nini ya kwanza? Tupate tofahul jini, tupate Haltiti, tupate kibitupele. Ya nne tukasema tupate mvuje. Ya tano, tafuta dawa akupatie karafuu maiti. Karafuu maiti inakuwa ni ya tano, sawa eh? Lakini ya sita tupate carbon aswad. Carbon aswad, sawa. Dawa sita tupate carbon aswad. Baada ya kupata hii carbon aswad, tupate na dawa ya saba. Tumesema ya kwanza karafuu maiti, ya pili tupate mvuje, lakini tatu tupate Haltiti, tupate kibitupele, tupate carbon aswad, tupate tufahul jini, sawa. Baada kupata tufahul jini, dawa ya mwisho ambayo ni ya saba, katika kuipata katika mtindo wa kuchanganya dawa hizi zote hizi, kisha ukawa unatumia katika mtindo wa kumchanganyia huyu mwenye shetani awe anapata kutumia katika mtindo wa kujifusha, pata dawa inajulikana kwa jina la kivumbasi. Kivumbasi upate kile chenyewe hasa, kivumbasi kidogo. Nenda kachume kivumbasi, then kianike. Baada kuanika kikauke, utatonga twanga, sawa. Then baada ya hapo utatumia kuchanganya hizi dawa. La hasha, nenda kachume kivumbasi, yanike chumbani, yanyauke, then yatwange twange, au yatwange afu yanike chumbani, yanyauke, afu tonga tena upande unga wake, changana hii dawa, utatumia kujifusha.
Jifushe kila siku asubuhi, jifushe kila siku mchana au usiku. La hasha, mchana po kazini, tumia kujifusha asubuhi, tumia kujifusha na usiku. Kwa kila siku warao mara mbili, jifushe ndani ya siku 11 biidhnillahi taala. Kama jambo lako hajakaa sawa katika mwili wako, itakaa sawa. La hasha, kama una mtoto anasumbuliwa, mtumie kumfusha. Chukua shuka, mfunike, mfushe asubuhi, mfushe usiku, mfushe na mchana, kwa mtu, kwa mtoto ambaye apelekana mchana. Lakini kama mtoto ambaye anaenda shule, kabla anaenda shule, kama anasumbuliwa, tumia kumfusha. La hasha, kwa manyumba ndio hajakaa sawa, basi tumia kuchoma ndani ya nyumba yako. Utakuwa unachoma kila siku asubuhi na usiku, asubuhi na usiku. Lakini upate mwingi zaidi, utakuwa unachoma kila siku muda kulala usiku, chomeni. Au muda magharibi ile choma. Sawa? Na baada ya swala subuhi choma. Utakuwa unachoma hivyo mara kwa mara, insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amekusaidia. Hii ni tiba za siri, na hizi dawa za kuelekeza hapo ni dawa nzuri sana za watu ambao wenye kusumbula mashaitani. Tumieni hizi dawa na majumba yenu na mili yenu, insha Allah mtakuwa ni wenye kukaa sawa. Ni kuombe tu, kama bado subscribe, usisahau kusubscribe. Jina langu naitwa Al-Habib Kaucha au Dr. Mangoringwa. Nachokuomba tu usisahau kuacha comment yako. Asante sana dada yangu mmoja hivi, kuna dada mmoja hivi mara nyingi anapenda sana nikisema salamu alaikum, mwishoni naye pia huja kujibu ile salamu alaikum. Dada yangu mmoja ambaye Allah amjalie khairi, anajijua mwenyewe hapo, amjalie khairi insha Allah tupate kufikia stage ile kwa nzuri zaidi katika mfumo ambao wenye kusaidia katika tiba. Na wengi wananifuatia ni matabibu, na dada anaonekana tabibu vile vile. Kwa hiyo ninachokuomba, acha comment yako hapo, ila nakusalimia tu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.